Jumamosi tunakutana ya house pale. Mimi nikiwa na Chino kwa sababu hii issue haijakuja kama bad nation, imekuja kama Marioo na Chino ndiye kimpango wake. Mhm. Yake kimpango. Unaelewa Chino ana session yake kwenye performance na mimi pia na session yangu na tutakuwa tuna masaa mengi sana pale ya kuwaburudisha watu. Oh yeah. Yes. Kwa hiyo watu wafike nafikiri taratibu. Kiongozi anaweza kaambia watu wanaweza. Aha, kumbe tuna kiongozi hapa. Eric, wana kiongozi karibu sana. Sema before kiongozi, wakati kiongozi anakuja nataka nijue kwenye upande wa performance. Umesema wewe una performance yako, Chino pia ana performance yake. Yes, kwa sababu ikifika kwenye hii stage sasa natamani kujua inakuwaje kwa sababu watu wanaelewa kwamba Chino ni mtu ambaye huwa mnafanya naye performance kwenye upande wa dancing na vitu kama hivyo. Sasa Chino itabidi apande na crew yake ya dancers na wewe kwenye performance yako inakuwaje? Sasa hivi Chino ameshakuwa mtu fulani ameelewa vizuri hapa poa nini na hako na nafasi yake kubwa. Kwa hiyo yeye ana timu yake. Okay. Anafanya kazi. Mm-hmm. Na mimi pia na wanajeshi wangu pia wapo. Ah, okay. Ambao sisi wote ni familia moja lakini ipo namna ambayo tunagawana. Yeye atakuwa na vijana wake wengine kwa sababu Chino ni dancer. Mm-hmm. Anaelewa vizuri, ana muda mwingi wa kufanya nini na nini na nini. Kwa hiyo hako na vijana wengine na mimi niko na vijana wangu wale. Tunaua. Okay. Lakini kwenye show inaweza katokea chochote, naweza nikaanza mimi Chino akaja kati akapiga akatoka nikaingia tena tukaje tukamaliza wote, unajua tuko na ngoma nyingi tumshirikiana. Ah, okay. Hiyo itakuwa ni unyama. Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023. Kivumbi leo. Imeenda.